Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom wana wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameifanya. Nasi tutaishangilia na kuifurahia. Haleluya, haleluya. Oh, hakuna aliye kama Mungu wetu. Anatulinda, anatuepusha na mengi, anatuponya na magonjwa, anatupigania vita. Hakuna aliye kama Mungu wetu. Hakuna aliye kama Jehova. Yeye ni mtakatifu ambaye anaketi katika sifa za Israeli, ambaye halali, hasinzii. Kila siku yuko macho kwa ajili ya kutulinda. Kila siku yuko macho kwa ajili ya kukuchunga. Oh, hakuna aliye kama na wewe. Aseme wanaolinda muji wanafanya kazi bure. Kama Mungu asipoulinda muji, waulindao wanakesha bure. Haya ya ya ya. Neno la Mungu linasema ya kwamba alaaniwe mtu yule ambaye anayemtegemea mwanadamu, ambaye anamfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Amelaaniwa. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anayemtumaini Mungu, ambaye Mungu amekuwa msaada kwake. Oh, tumebarikiwa sisi ambao tunamjua Mungu. Tumebarikiwa sisi ambao tunamwamini Jehova. Hatutatikiswa na kitu chochote. Yeye ni amani yetu. Yeye ni nguvu zetu. Yeye ni uzima wetu. Hata tukipita kwenye matatizo, hata tukipita ndani ya moto, hatutaungua jamani, kwa sababu Kristo yuko pamoja nasi. Yeye ni baba yetu. Anasema ya kwamba kama vile kuku inavyokumbatia vifaranga vyake, ndivyo na yeye anavyotukumbatia. Oh, haleluya. Haleluya. Ametupenda tukiwa ni wenye dhambi. Ah, anastahili sifa. Anayetupa amani. Ndugu yangu mpendwa, kumjua Mungu ni kitu kizuri sana. Kuwa katika wokovu ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu kizuri. Kitu kizuri kabisa. Watu ambao hawamjui Mungu hawana amani, hawana raha. Lakini wewe ambaye unamuamini Kristo, wewe ambaye unamjua Mungu, una amani, una furaha. Neno lake linasema amani ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Oh, haleluya. Hakuna aliye kama na yeye. Hakuna, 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 hakuna. Aseme wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hauwezi ukatikisika. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele tele wakati wa mateso, wakati wa mateso, wakati wa mateso. Ndani ya Kristo muna amani, ndani ya Kristo muna baraka, ndani ya Kristo muna ushindi, ndani ya Kristo muna kila kitu. Ukimpata Yesu unapata vyote, unapata baraka, unapata amani, unapata faraja. Haleluya. Oh, Daudi akasema neno moja ambalo ninalolitaka, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, ni utafakari uzuri wa Jehova. Haleluya. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana ni katika neno lake. Nyumbani mwa Bwana ni katika maombi. Nyumbani mwa Bwana ni katika kufunga na kuomba. Maana vita ambavyo tunavipitia ndugu yangu mpendwa, si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Oh, tukisoma katika Waefeso 6 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ana alipigana vita vyake katika ulimwengu wa roho. Hakupigana vita na mwanamke mwenzake. Hakupigana vita na mume wake. Alipigana vita hekaluni mwa Bwana. Aliingia katika ulimwengu wa roho. Aliingia katika kufunga. Aliingia katika kuomba. Aliomba na kufunga. Alitoa sadaka. Alimkaribia Mungu. Siku zote aliingia hekaluni. Kama vile Daudi alisema, niingie hekaluni mwa Bwana, ni utafakari uzuri wa Bwana. Ana aliona maono, huyu mama akasema, mimi vita vyangu
Sitashindana katika mwili, nitaingia rohoni. Analiingia rohoni, alivipiga vita vyake rohoni. Yesu Kristo alivipiga vita vyake rohoni, hakuvipiga vita vyake mwilini. Paulo na Sila walipokuwa katika gereza, hawakuvipiga vita vyao mwilini. Walivipiga vita vyao katika roho, waliingia katika roho, waliingia katika maombi, waliimba, walisifu, waliomba. Oh, milango ya gereza ikafunguka. Ndugu yangu mpendwa, unapopitia changamoto, unapopitia vita, usipigane na watu wanaokuzunguka, usipigane na watu ambao unafanya nao kazi. Ingia katika roho, ingia katika magoti, ingia katika kufunga, ingia katika kuomba. Mungu hata kuacha peke yako, hata kuacha peke mpya ndani ya Kristo. Pigana vita vyako katika ulimwengu wa roho, maana huko ndiko tunapata ushindi, maana huko ndiko tunapata majibu yote. Kwa Yesu kuna vyote, ndugu yangu mpendwa. Usipigane vita vyako katika ulimwengu wa mwili, pigana vita vyako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Oh, haleluya. Mama yangu, kaka yangu, dada yangu, ni changamoto gani ambayo naipitia? Hakuna lililo ligumu kwa Bwana, hakuna kisichowezekana kwa Jehova. Kwa Mungu yote yanawezekana. Uponyaji unawezekana kwa Jehova, muujiza unapatikana kwa Mungu. Unapitia nini, ndugu yangu mpendwa? Yeye ni njia, kweli na uzima. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye anatangaza mwisho tokea mwanzo. Hakuna kinachomshinda Bwana. Haleluya. Usikate tamaa. Muangalie Yesu. Muangalie Kristo. Yeye ambaye alibeba mizigo yako, yeye ambaye alibeba matatizo yako, muangalie yeye. Mtazame yeye. Anasema hata kuacha, hata kuacha, atakuwa pamoja na wewe. Anayetupanguza machozi ni yeye. Anayetulinda ni yeye. Anayetupigania ni yeye. Usikate tamaa. Muangalie Yesu. Muangalie Jehova. Haleluya. Mungu hata kuacha peke yako. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema hata kuacha, atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Oh, Ebeneza, Bwana msaada wako, Bwana msaada wangu. Hata sasa bado anatusaidia. Amesema hata tuacha, atakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Atakuwa pamoja nawe katika changamoto, katika vita, katika majaribu unayopitia. Usikate tamaa, Mungu yuko pamoja nawe, ila inakubidi uingie katika maombi, inakubidi upigane hivyo vita katika ulimwengu wa roho ili uweze kushinda. Maana hivyo vita hatuvipigani mwilini, hatupigani katika damu na nyama, bali tunavipigana katika ulimwengu wa roho, tunavipigana katika roho, tunavipigana katika maombi. Haleluya. Oh, haleluya. Sante Bwana. Sante Jehova. Asante mfalme wa falme. Hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Neno lako linasema ya kwamba kama vile kuku anavyokumbatia vifaranga vyake, ndivyo wewe Bwana unavyotukumbatia. Ndivyo wewe Bwana unavyotubeba. Oh Yesu, hakuna aliye kama na wewe. Oh, ninapenda nikufariji ndugu yangu mpendwa, ambaye unayepitia changamoto, ambaye unayepitia changamoto la kukosa mtoto. Labda umekaa miaka mingi unapitia vita vya uzazi. Oh, ninakuambia jioni ya leo, Mungu yupo pamoja nawe. Usikate tamaa. Usipigane hivyo vita katika mwili, vipigane katika magoti. Haleluya. Pigana vita vyako katika ulimwengu wa roho, na hapo utapata ushindi. Pigana vita vyako kwenye magoti. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo alishinda vita kwenye magoti, kwenye maombi, kwenye kufunga, kwenye kuomba, kwenye kusoma neno la Kristo.
Haleluya. Mungu hata kuacha peke yako. Hata unapita kwenye majaribu, hata unapita kwenye matatizo. Amani ya Kristo ndiyo nguvu zako. Oh, yeye ni Mungu ambaye ameshinda kifo na mauti. Neno la Mungu linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Neno lake linasema, heri wao wanao mtumaini Bwana, ambao Mungu amekuwa msaada kwao, ambaye Mungu amekuwa kimbilio kwake. Ni ole kwako ambaye unayemtegemea mwanadamu, ambaye mwanadamu amekuwa kinga yako. Unapitia nini kaka? Unapitia nini dada? Kiri ushindi ndani ya maisha yako. Kiri uzima ndani ya maisha yako. Maana aliye ndani yako ni muweza. Maana aliye ndani yako ni mshindi. Yeye anaweza, ameshinda kifo na mauti. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Ndugu yangu mpendwa, unapitia nini? Kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna ambacho kinamshinda Mungu. Una matatizo. Unaumwa muda mrefu. Unahitaji mtoto. Muangalie Mungu. Muangalie Jehova. Muangalie yeye ni mtetezi wako, hata kuacha. Anasema hata kuacha, ndugu yangu mpendwa. Kwa mapigo yake wewe umepata kupona. Oh, haleluya. Haleluya. Mtumaini Mungu, muangalie yeye. Katika yote ambayo unayoyapitia, muangalie yeye. Pigana vita vyako katika ulimwengu wa roho. Pigana vita vyako kwenye magoti, kwenye maombi, katika kufunga, katika kuomba. Mungu hata kuacha. Ana alirudi akiwa mshindi. Yusufu alirudi akiwa mshindi. Oh, Daniele, Meshake, Benedeko walirudi wakiwa washindi. Oh, haleluya. Oh, Mungu anawatafuta wale ambao watakao mtafuta kwa bidii. Na ukimtafuta utamuona. Ukimtafuta kwenye neno lake utamuona. Ukimtafuta magotini utamuona. Ukimtafuta kwa kufunga na kuomba utamuona. Oh, hakuna cha kumshinda Mungu, ndugu yangu mpendwa. Yesu anakupenda. Anakupenda, anakujua, hata kuacha uangamie, hata kuacha, atalituma neno lake likutoe katika maangamizo, atalituma neno lake lipate kukufungua. Ninayo matumaini makubwa ya kwamba jioni ya leo kuna kitu ambacho umepokea ndani yako kupitia ujumbe huu. Hatupigani vita katika mwili huu ambao tunaouona. Vita vyetu ni ndani ya ulimwengu wa roho. Vita vyetu tunavipigana katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Mungu akuponye wewe ambaye umenisikiliza. Mungu akutendee mema. Mungu akuguse. Na zaidi ya yote mtumaini Bwana, mtegemee yeye katika yote ambayo unayapitia. Lazima ushindi wako utaonekana. Ndani ya Kristo kuna vyote, kuna uponyaji na kuna uzima. Katika jina la Yesu ninakuombea wewe ambaye unapitia matatizo. Yesu yuko. Ninasema asante Bwana. Ninasema asante Yesu kwa wema wako. Ninasema asante Bwana kwa rehema zako na kwa huruma zako juu ya maisha yetu. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno hili. Acha watoto wako wa thamani ukawapiganie vita. Vita vyao vya rohoni Baba ukawapiganie. Vita vyao vya mwilini ukawapiganie Bwana, ukawatetee. Maana umesema vita sio vya kwetu bali vita ni vya Bwana. Bwana wapiganie vita Baba, wapiganie Jehova, watu wako wa thamani ambao wananisikia, ambao wanasikia sauti hii Bwana. Mungu, acha ukawaguse, ukakutanane na mahitaji yao, ukawagange na kuwaponya Jehova, katika jina la Yesu. Ukawatenganishe na mabaya, ukawatenganishe na uovu Baba. Malango yao yakawe wazi, malango ya kazi, malango Baba ya kibali yakawe wazi juu yao.
zao katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watokapo na waingiapo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malango yao Baba yakawe wazi ili watu wakawaletee vitu, watu wakawaletee baraka katika jina la Yesu. Baba usiwapungukie watoto wako, usiwaache, uwakumbuke katika mwezi huu wa nane, uwapanguze machozi e Jehova. Wale wanaohitaji kazi Bwana, mahali pote watakapokwenda kubisha Bwana, wakafunguliwe, wakafunguliwe katika jina la Yesu, wakafunguliwe. Walio wagonjwa ukawaguse, ukawaponye na kuwaganga. Litume neno lako likawaponye, litume neno lako likawatoe kwenye maangamizo. Mungu wetu unaweza, unasema hakuna lililo gumu kwako. Kwako Baba yote yanawezekana, yanawezekana Bwana. Jioni ya leo Baba, gusa watoto wako wa thamani, uwatendee mema na wala si mabaya. Mwezi huu Baba ukawe ni mwezi wa kicheko, ukawe ni mwezi wa furaha, ukawe ni mwezi wa amani. Baba wafungulie milango ya baraka, wafungulie hazina zile zilizo nzuri juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Watakapobisha wafunguliwe Jehova, upasawazishe mahali palipo paruza, unyooshe mahali palipo pinda kwenye maisha yao, kutanana na mahitaji yao, kutanana nao Bwana usiku kama vile mchana, wafanyie wepesi katika kila kitu ambacho wanachokifanya. Mungu ninakutukuza, ninakushangilia, maana utakuwa pamoja nasi. Roho ya mauti, roho ya magonjwa tunazinyamazisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba umemeza mauti hata milele, umemeza mauti hata milele. Nyamazisha roho za mauti, komesha misiba, komesha magonjwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza uzima juu ya watoto wako wa thamani, natangaza ushindi, natangaza baraka, natangaza amani, natangaza muujiza katika jina la